che ni hao watu hawana shida. Pale mlima ni pahali mzuri sana. Sisi ni wangwana. Na mnajua. Tulisema William Ruto tutaunga yeye mkono. Wengine mlikuwa muamini. Tulimuunga hatu kumuunga. We are honest, straightforward people. The only thing we hate is betrayal. That we hate. Sisi ni marafiki wazuri. Na pale kwa mlima ni kiongoza. Tunamuunga Rais William Ruto mkono 100%. Na sisi tuko na deni yake ya 10 years. Na sisi ni watu ya kulipa deni. And we are working well with the president. Mimi nikiwa msaidizi wake, amenipatia kazi mingi. Kazi ya kahawa, mimi nasukuma. Kazi ya majani chai, nasukuma. Kazi ya pombe, mimi nasukuma. Pombe hapa imeisha? Eh? Nichukue hiyo bado. County commissioner umesikia? Eh? Wapi county commissioner wewe? Sasa mimi nachukua report kwa dosi yangu. Imepungua. Ah, unasikia county commissioner? Nao, unajua kazi yangu nikizunguka ni kuchukua report. Sasa wewe county commissioner tutakosana. Na mimi sitaki tukosane. Wewe na police commander nikiondoka mwingike sasa mfuruge ikifika Jumanne mnipatie report. Sawa? Eh, hey, bado wanasema bado. Bado. Eh. Hey, sawa? Okay. Sikiza ni hapa watu ya usianigishu. Let me say this. Sisi tuko pale. Tunamsaidia rais kwa ile kazi ametupatia. Tunaomba viongozi hapa bode la ufa. Mutupatie nafasi tumsaidie William Ruto afaulu. Kwa sababu kuchagua kiongozi is one thing. Kufaulu is a difficult part. Mimi kama principal assistant to the president, I have a responsibility to make sure the president succeeds. And that is my focus for now. Sasa iko wengine mumeshikana hapa Rift Valley na wana vijana wengine huko kwetu ati wanapanga siasa ya 2032. Nyinyi mnataka kumrithi rais William Ruto akiwa hai? Sasa hii upuzi ya 2032 ni ya nini? Can we focus? And I am saying, I regard Gachagua have a responsibility to help President William Ruto succeed so that those who want to succeed him can succeed him when he is successful. Wale mnataka kurithi yeye mngoje mimi nimsaidie afaulu. Siko namna hiyo watu ya KSS. Na sisi ni wangwana. Sisi ni wamesema. So the problem, Senator Mandago, is a few leaders from this region who have proximity to the president. Ndio wanakoroga siasa huko kwetu. Kudanganya watu watuanze kupanga mambo ya 2032. That is the problem there. Now,